Na ni kwamba Kenya Police imeshinda Posta Rangers mabao mawili kwa moja katika uwanja pembeni ule ambao ni Kasarani Annex katika mechi ya kuwania ubingwa ligi kuu ya kandanda humo nchini. Patrick Otieno aliwaweka wananyaraka uongozini dakika 37 kabla ya Clifton Miheso kuwakombolea maafande dakika 65 kupitia mkwaju wa tuta. Miheso alipachika kimiani bao la ushindi la Police dakika 87 likiwa ni bao lake la 13 msimu huu. Kutokana na ushindi huu Police ni ya 12 na alama 38 na ya Posta ni ya 10 na alama 41. Wakati huo huo Rodi Manga alitia kimiani bao muhimu la dakika ya 6 na kuisaidia Sofapaka kuilaza Viga Bullets bao moja kwa nunge, naye Bandari ikatoka sare tasa na Ulinzi Stars. Mabingwa watetezi na vinara Taska watachuana na ama hawakuchuana na Mathare United ambayo tayari imeshushwa daraja na kamati ya mpito ya FKF. Kesho nambari 2 Kakamega Homeboys watakuwa wenyeji wa AFC Leopards katika uwanja Buhungu kaunti ya Kachimega. Kitu pembeni kushoto.